Vipi Batua? Kwa nini wanamama tabia hiyo? Wasikupe pressure hao. Na muda si mrefu huo mwanamke nitamtimua wewe ndio utabaki mmiliki wa mali zangu. Ila ipo siku utakuja kujua thamani ya mke wako. Kwani umeona nini? Sasa kama mwanamke atoke mwa nyumba. Jordan, kama shangazi yako mimi nasema, huyu mwanamke akitoka mwa nyumba, zangu za migoto za kujua na pandani wako. Unaogopa nini usiogopi woga? Mariam sogea hapa. Kartasi unazifaragatia, eh? Ule mama ule, asiojua asara ya mdogo wangu mimi. Ndo mkubwa wako wewe, eh? Iko mkartasi. Unafurahi na kuridhisha. Lakini wewe kama uko na akili za kitoto, kwa nini usikui akili wewe? Lakini dadamu, mbona unakuja na tomboka? Lakini tuongee. Sina la kuongea na wewe. Nasema hivi, zile karatasi zinapaswa ziandikwe mimi dada yake. Hapo na ule mama. Lakini dada, kumbuka kama ameacha watoto. Nani haki ya watoto? Hey, eti kumbuka kama aliacha watoto nani haki ya watoto? Haki ya watoto kivipi? Haki ya watoto kivipi? Baba yao amekufa, mama yao amekufa, alafu haitoshi baba yao ndio kaka yangu mimi. Mimi ndio napaswa kubaki na ile mali. Dada, naona haitowezekana. Hiyo ni haki ya watoto dadangu. Na itabaki kuwa tu haki ya watoto. Haki ya watoto, eh? Ndiyo. Haki ya watoto. Ndiyo. Sikiliza. Utaenda kwa kaka yako alienda. Ukisiti kufuatilia mtu mambo yangu. Unamaanisha nini? Namaanisha nini? Kuwa makini na ujiwazi. Na upotezi muda kabisa. Mimi nipo kondoni. Naam. Yeah. Nimekuta ujumbe nyumbani kwamba nisilale bila kuja. Kweli kabisa? Mm. Ujumbe gani kondoko? Najua utakaa ni kuletee kiti. Kwa ujumbe ni wapi? Lakini ningependa tuzungumze kidogo. Ili nijue hasa nini ulichojua. Kweli kabisa. Ila sitaki watu wasijisikie. Ndio tuongee. Unajua, jinsi mimi ninavyokupenda. Ndio sababu siri yote nataka niiweke wazi. Bado mdogo, mimi najua unanipenda sana. Na tunaelewana. Ndio.
zaidi ya sana. Na ndio maana nilipopata taarifa kutoka kwa mke wangu kwamba mdogo anakuhitaji. Sikukaa kabisa. Kweli. Ilibidi niji haraka kuja kukusikiliza. Na ndio sababu nimekuitisha uje hapa ili mradi tuongee. Mhm. Baba mdogo, mimi najua unanipenda sana. Kweli. Na unanithamini sana. Mimi najua hilo. Asante sana. Ndio maana sina shida na wewe. Hiyo ni kweli. Tumeelewana sana. Sana. Sikupenda hata kukaa. Sawa sawa. Yes. Unajua? Ni jambo la muhimu. Ndio baba mdogo. Dada yangu shangazi. Ndio. Basi mimi nikamwambia karibu, ananijongelea kivimba vimba. Akanikubalia, akajongea sehemu, tukaanza kuzungumza. Ndio. Yani ana hasira zile mbaya sana. Angekuwa na uwezo hata kunipiga angenipiga. Eh? Ndio. Shangazi huyu kweli. Sasa atakupigaje baba mdogo? Ha. Sababu yenyewe eti ninataka vikaratasi. Makaratasi? Makaratasi ya urithi ambao umeachiwa wewe na baba yako. Emba mdogo, kuna vitu ambavyo viko wazi kabisa. Mirathi, shangazi imuhusu. Aha. Ndio hapo na mimi nimezungumzia hapo hapo. Hivi baba mdogo, hivi shangazi ana akili timamu? Mimi nikamwambia hivi haitowezekana. Kumbuka kama ameacha mtoto. Yes. Na tayari ana familia. Eti achukue hivi makaratasi alafu aende abibadili majina ili mradi abibakiane yeye mwenyewe. Mimi naona shangazi anacheza. Au anaendeshwa na upepo kisulisuli. Yaani hebu kama mwenyewe ufikiri. Mimi ninavyomuona akili za shangazi siko sawa. Yes. Kweli? Hivi wewe anafuatilia mirathi. Inamhusu? Ile mirathi haimhusu. Kweli? Alafu lazima angalie kwamba mimi ni sawa na mtoto wake wa kuzaa. Sio, unanielewa baba? Kweli kabisa. Mimi naona shangazi hayuko sawa. Unajua wewe nakupenda kwa sababu uelewa wako ni mkubwa. Ndio. Kwa sababu una akili. Ndio. Lakini shangazi anaendeshwa na upepo kisulisuli. Kweli? Hayuko sawa kichwani. Au wewe unamwona? Baba mdogo, mimi naondoka. Ah, sikiliza. Yes. Mimi ni jambo nitalifuatilia zaidi. Nisikilize kwa makini. Nikatokea kumwambia hivi, yule mtoto ameshakuwa. Na tayari ameshakuwa na mke. Unaongea vizuri. Ndio. Baba mdogo, mimi yote uliyoongea nimesikia. Na asante sana. Mimi nitafanya. Ndio. Nashukuru sana. Asante sana. Tuko pamoja. Ndio, ndio. Lakini naona ulikuwa vipi? Wewe, karibu shangazi. Sina shida na karibu yako. Shikamo. Kuna mwanamume kwambie kuna shida shikamo yako. Shikamo nazipewa nyingi sana barabarani. Fred yuko. Hapana, hayuko mtoto. Sikiliza, ninajua kama wewe ndio unamtia Fred kiburi. Nisikilize kwa makini. Hapa sio kwa Fred, wala sio kwa baba yako wewe. Unanisikia? Kama hataki kutulia, nitachokimtendea atajuta nafsi yake wa shenzi mkubwa. Afadhali vile unaona. Shikamo. Marhaba, jambo. Jambo. Nani kwa tafuna? Eh. Karibu. Asante baba, asante sana. Vipi hali? Ah, salama mama. Za siku. Alhamdulillah. Eh, sasa mama. Nimefurahi kukuona. Hata mimi pia. Sasa. Ah, mami, na mwanangu. Na habari ndogo tu nataka kupaka ujumbe kadogo tu. Nataka nikutume kwa Fred. Nenda umwambie Fred. Kama hana adabu, mama yake hakumfunza adabu, atafunzwa na dunia. Na iwe mara yake ya kwanza na ya mwisho kumuona kwangu kuja kunikashifu. Sasa. Akirudi. Akirudi, mwambie shangazi yako amesema kwanza siko shangazi yake. Lakini mama, hapa ujumbe umefika. Ujumbe umefika bila chenga kabisa, hapa ujumbe umefika. Na mimi nataka ufike. Eh, unajua ni hapa sawa sawa tu na upero umefika kwa mkunu. Mimi najua kama mjumbe hauwawi. Sasa nasema hivi, nenda ukamwambie. Akome kama gisi alivyokoma mzi wala mama yake. Mimi nitafikisha bila wasiwasi mama. Ndio, fikisha kabisa. Tena fikisha. Fikisha kabisa. Ah,
Sawa. Nisirudi kumuona. Ah, nandafikisha mama. Sisahau eh. Ah, utakuwa unafanya jambo la maana. Sawa mama. Mimi nimefikisha. Hapo nimefikisha, siwezi nikasahau. Hapa sasa amewekesha benki hapa. Sasa mke wangu, unapoongea kwa mafumbo mafumbo, mimi nashindwa kukuelewa. Umesema shangazi amekuja. Inabidi uongee yote ambayo shangazi ameyasema. Alipiga asubuhi. Akamkaribisha kakataa kila kitu. Alafu akasemaje? Alisema hataki mfuatilie katika mambo yake. Na atakuja kukufanyia kitu ambacho hujawahi kuona katika maisha yako. Atanifanyia mimi kitu kibaya ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu mimi. Hivi shangazi ananitambua vizuri? Lakini naona. Nauliza hivi. Hivi shangazi ananijua mimi vizuri? Kama unataka matatizo lakini simkae chini mkae. Yaani shangazi nitakuja yaani asinipande kichwani shangazi. Nimeshamwambia kube. Lakini bado asikii, shangazi anaendelea kunifatafata. Shangazi atabaki kuwa shangazi, marehemu baba atabaki kuwa marehemu baba. Yule kama baba yako. Hapana. Shangazi atabaki kuwa shangazi na baba atabaki kuwa baba. Kwa hiyo nifuatilie sana. Nimemchukulia nini mimi? Eh? Anachotaka yeye umsikilize atakachokuambia. Haiwezekani. Ana mamlaka gani ya kukufuata wewe na kukueleza mambo kama hayo? Alafu isitoshe mke wangu, hali yako kama hii, unahitaji kelele. Unahitaji utulivu. Sasa namfuata huko. Mume wangu. Ah, no. Ah. Haiwezekani shangazi ananipanda kichwani. Basi nisikilize mimi mke wangu. Shangazi, yeye ananipanda kichwani. Ina maana yeye ndio baba yangu mzazi. Sio maana yake? Yeye ni shangazi yangu, sio kumheshimu. Haibadilishi. Sasa subiri nimuonyeshe. Nataka nimuonyeshe ende. Nimfuate huko. Ni hekima na busara kuja kumtukana mke wangu? Nakuuliza wewe shangazi. Mbona mjinga sana wewe? Ah, kwa mimi ni mjinga, si ndio? Eh? Kwa hiyo mke wako ndo amekutuma kwangu eh? Ah. Umalo mtume kube, mara umfuate mke wangu. Ndio, tawatuma. Mimi sitaki. Kwa nini unafuatilia sana shangazi? Mke wangu mjamzito, mwache. Tulie. Eh. Kwa sababu gani? Haiwezekani umtukane mke wangu mimi, mke wangu ambaye nampenda shangazi. Angalia ni mjamzito. Hali yake unaiona shangazi? Nimekufanyia nini shangazi ambacho ni kibaya? Kwa hiyo mke wako ndo amekutuma kwangu eh? Umesahau kama mimi shangazi yako? Shangazi mke wangu hajanituma kwako. Wewe umekuja kumtukana mke wangu nyumbani kwangu, una mamlaka? Nina haki ya kumwambia. Nina haki ya kumwambia pale sio kwa baba yake, wala sio kwenu wewe. Ndio nasema hivyo. Sitaangalia cha shangazi, sitachangalia cha mjomba. Au kuna kitu nimekuibia ndani shangazi? Hiyo mwanzo na mwisho kuja kumtukana. Wewe ndio unanifungisha, unanikataza kufika pale. Hey, eti mke wangu, mke gani yule? Hivi wewe una akili kweli? Unaona kama una mke pale? Yule mkuri. Mkuri? Mungu hai yule. Ala. Mke unaye wewe. Shangazi, mimi na mke mzuri kijiji kizima iko natoa. Mzuri kijiji kizima mkuri? Hey. Ukaona wewe una akili za kutoa kabisa. Mimi naona wewe
una akili za kisulisuli. Wewe umechanganyikiwa wewe. Ule sio mwanadamu mkeganiko. Nakwambia hivi mke wangu mimi. Mzimu unaikana mzimu gani? Eti uko na mke wewe. Angalia shangazi mimi mke wangu mzuri sana. Nenda huko mzuri gani wewe ule mzimu? Toka lini mzimu kawa mzimu? Kwa nini unanifuatilia fuatilia sana shangazi? Toka lini mzimu kawa mzimu? Kuna kitu gani nimekuchukulia hapa ndani kwako shangazi? Nina haki. Haki gani? Nina haki ya kufuata pale ni kwa kaka yako. Hapana. Ni kwa kangu. Pale ni kwangu. Kuta gani ule? Mke wangu. Ni mke ule una mke wewe una mke. Ah, kwa nini sio mke? Sindio? Hata kunifulia adabu jeu ule kinyago wewe. Kinyago? Mkosa adabu mkubwa. Acha kunitukania mke wangu. Kinyago ndio. Mke wangu ni mrembo kijiji kizima hiki. Aha. Kijiji mrembo mke wangu. Eh. Anaenda kunisalimia. Ndaki mapasi. Atazama paka. Eh. Ndangazi nakwambia hivi, mke wangu mimi atazaa watoto wazuri sana. Nasema hivi. Hii kume. Jitaharisha kupokea paka hivi. Wewe simesema mke wako atazaa paka. Paka mbili tena paka za kufa za kuku. Hamna mimba anayo yule. Ukiendelea kunifuatilia, sitaangalia cha shangazi wala cha mjomba wala cha nani. Umezidi kunifuatilia shangazi. Ala. Nakuonea huruma. Ah, sasa ama zangu ama zako shangazi. Ukirudia kunifuatilia. Taona. Eti ama zako ama zangu. Tutapima maji na unga. Kama mimi ni shangazi yako, tutaona. Kuniingizia tu usi. Karibu sana dadangu. Asante kakaangu. Mm. Za siku. Ah, tunamshukuru Mungu. Kaka. Naam. Mimi kilichonileta hapa kwako. Mm. Ni kuhusikana na mtoto wako kwa mkubwa wako. Mm. Mtoto mkubwa wako kwa nini anataka kunikosea adabu? Ina maana hajui kama mimi ni shangazi yake? Sasa nakutuma uende ukamwambie. Mm. Uende ukamwambie kwake. Mm. Awe na heshima na mimi. Na kama hautoenda kaka, mimi nitaenda kwake. Maana naona huyo mtoto adabu yake imekuwa ndogo. Lakini dada, mbona unazidi kumfuatia yule mtoto? Kuna nini? Mbona sioni ubaya wake? Hivi kaka, mbona kama unaweza kufuatiliana na yule mtoto? Ina maana unamsemea sasa. Anifulie mimi shangazi yake adabu, sivyo? Sikiliza kaka. Kitu mimi nakufahamisha kama kataze. Akizidi kunifuatilia, mimi nitabadilisha maamuzi. Siku ya leo niliamkia shambani. Nimekuta mbuzi zinakula mahindi yote. Kweli? Kweli. Nilipouliza, nikamwambia ni mbuzi za mzee Kimonyo. Baada ya kufika shambani, nikakuta mbuzi zinakula mahindi yetu yote. Na kubwa. Eh? Nashangaa kumfuata mzee Kimonyo amenitukana matusi ya ajabu. Sasa mimi nauliza, haiwezekani mbuzi zake zije zile mahindi yetu? Huyo mzee alipomkorofu kwa mfupi. Mimi nimemwambia hii kesi tunaenda kwa mwenyekiti. Alafu mama, kwani huwezi kuokopa watu wakubwa? Ule mzee unamjua ni mkorofi. Nimesema huko, wewe ndo una mambo ya kukutana na watu. Sasa mke wangu, kwa hiyo sasa mimi ndio swali liache tu. Watulipe mahindi yetu tule lima. Tumepoteza nguvu na muda. Unaacha tu. Basi ndio ishatokea. Ah. Kwa hiyo wewe umeridhika zile mbuzi zilivyokula mahindi. Wewe kazi yako basi kuna kushauri hata kukusikia. Mimi hii kesi naipeleka kwa mwenyekiti. Mke wangu wewe, mimi nakufahamu. Wewe ni mpole sana. Sasa ipo siku ataingia ndani na kuua. Kwa sababu wewe una upole wako wewe. Huwezi kusema kwamba hao watu wanatuvuruga. Eh, ndona kwa Kimonyo atwende aende naye kwa mwenyekiti aweze tujue mbivu na mbichi ni zipi. Kama umeamua hivyo sawa. Tumetumia nguvu kulima mahindi. Na wewe unajua tumetumia muda. Sasa mzee Kimonyo mbuzi zake zinatoka huko kuja kula mahindi yetu. Haiwezekani. Na hiyo inatokea moyo wangu. Hapana, lazima tujue mbivu na mbichi ni zipi. Hadi hadi. Karibu ba mdogo. Karibu sana ba mdogo. Asante za hapa. Salamu shumu. Maraba. Karibu sana ba mdogo. Basi sisi kutulia kitu kali. Ba mdogo za huko toka hapo. Salama, tunamshukuru Mungu za hapa. Tunamshukuru Mungu pia. Karibu sana. Naam. Karibu. Naam. Karibu sana. Asante. Naona huko mvua ni nyingi. Ah, ndo baraka za Mungu ba mdogo. Ndiyo. Hey. Ila mimi si ntokawia. Okay. Kwa hiyo ujumbe wenyewe nataka nikufikishie. Mm-hmm. Wewe ninajua kama ninakupenda sana. Ndiyo. Wewe ni mwanangu. Ah, ba mdogo. Hilo mimi nilifahamu sana. Sinicha kuambia. Ni kweli. Eh. Hey. Sasa kwa hiyo mimi nilipokuambia yale maswala, mm-hmm, ukatoka moja kwa moja kwenda kumkaribia shangazi yako. Ba mdogo. Kwa shangazi mbona unakuambia hivi?
amekuja nyumbani kwangu. Mdogo. Lakini shangazi, ana matatizo gani? Mbona simuelewi mimi? Sikiliza nikwambie. Mimi kama nilitokea kukuambia ile habari, sababu ninakupenda sana. Sawa? Na ninajua kama una familia. Si ndio? Ulitoka moja kwa moja kwenda kumwambia shangazi yako. Sasa baba mdogo, wewe unataka mimi nifanyeje? Nisikilize kwa makini. Kumbuka baba yako aliacha vitu vingi sana. Tena vile vitu vinaandikwa kwa jina la mama yako. Baba mdogo, hilo swala mimi najua. Mimi nalitambua vizuri. Lakini baba mdogo, unapaswa utambue mimi mke wangu nampenda sana. Na mtu yoyote atakayekuja kumgusa mke wangu atakuwa amegusa mboni ya jicho langu. Kweli? Ila mama mdogo, tukae ange, shangazi anataka kutupola. Hatoweza. Na yule kule ni shangazi yako, ni kama mzazi wako wewe. Hapana. Hapana. Habari za ushangazi mimi na yeye sitaki. Utaki? Iweje kuja kufanya fujo nyumbani kwangu? Na akome. Sawa. Hey. Ila mimi naondoka. Ila nitabaki nayafuatilia. Lakini ujue yule shangazi yako. Mimi kipindi bado ningali mdogo, nilikuwa napenda sana kukaa na babu yangu. Babu yangu alikuwa anasema mtu kila ndizi sana unafananishwa na nyani. Unapofananishwa na nyani, ina maana hata sisi ambao tunayotumia hizi ndizi mfano wake na nyani. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Oya. Oya. Vipi? Siko vizuri kumbe. Hii? Ina maana kumbe nilikuwa najizungumzisha mwenyewe tu hapa. Kwa nini unaongea nini? Bado mimi sitaki kunijizia majua. Sio hivyo kumbe. Siko vizuri kichwani. Okay. Kumbe tatizo nini hasa mpaka uwe hivyo? Tatizo shangazi kumbe. Shangazi. Sasa nafikiria sana, nachukua muda kufikiria. Mpaka sasa bado sijapata jibu. Kwa hiyo shangazi kafanya nini? Shangazi ananisumbua sana kichwani. Ndivyo tutakuwa umemkosea shangazi. Shangazi anaidai miradi. Wakati mimi mtoto wa kiume nipo. Kwani kafanyaje sasa? Siwezi kumkosea shangazi yangu. Yeye ndio ananikosea mimi adabu. Kisa nini? Kisa mirathi? Yeye namhusu nini? Sasa, kwani sasa anajiingiza katika mambo ya mirathi? Aha. Alafu mimi nashangaa. Mume wake samefariki. Urithi wa mume wake sambaki nao. Kwa nini ananganiwa kwetu tena? Yaani mimi nakwambia mimi hatari sana. Alafu mimi nashindwa kuelewa. Kwani shangazi si mwanamke? Kwani sigomanyo urithi wa mume wake anagomanyo kwetu? Hapo chacha, mimi ndo nachangaa sasa hapo. Hapo ndo nachangaa sasa. Yaani rafiki yangu una akili. Ndio unakaa na mimi hapa. Yaani kama mtu una akili uweze kukaa na mimi. Eh. Sasa mimi kama rafiki yako nachokushauri. Unanielewa vizuri? Wewe hakikisha mirasi umebaki nayo wewe kama mtoto wa kiume. Unakubali vipi mirasi iende kwa shangazi? Yes. Hapo umeongea pointi kabisa. Yaani Ewa. Umenifikisha kwa moyo. Umeona? Kwani sikumbania wenye kitu kizuri. Tatizo si mpaka mnipe kula. Ah, mimi ngine nitakupa kula wa kwanza. Hebu chukua na ndizi. Yaani unanikosha roho yangu sana. Sikia leo. Wewe, kamwambia Fredi. Awe na heshima na mimi. Mimi ni shangazi yake. Na akizidi kufuatiliana na mimi, kuna chenye atajionea.
Mwenzangu. Abe dada. Haujambo. Si jambo mama yangu, pole pole. Ile shamba lina uterezi. Eh, pole mama, haujua hapa. Mimi nimetoka huku ndio nikasema cha kwanza nipite nikamwonea shoga yangu. Mm-hmm. Nimefika nyumbani ndio ananiambia kama uko shamba. Mhm. Mm-hmm. Vipi sasa mwenzangu? Eh bana niko hapa. Aona rimye. Ibijumu amateke he eh. Afadhali wewe uko na maholo mwenzangu. Mhm. Oh. Utakula haya haya. Mm-hmm. Mimi naye mpunga ndio umekwenda nitakula nini? Mhm. Utakula haya haya maholo ndugu yangu. Leka kubuda vuga. Ama horari hehe. Era bayara twawe niminzi gusiriyo nibicungo byose byaragiye oya oya yozogiba nyene bya oya mama naba namwe bwe nyine nawe shimani binya ni mana yagu haye yego ndabishimye ngakuhewe sa barira barira ma yabi ndibigeze kwanza twicare sivyo kuvuga nukuri wallahi Mina kuambia ule kaka yangu, emu, arande embeji. Nilisha muambia mimi nataka ile kartasi wabadilishe jina. Mm-hmm. Kwa kweli anakata, anaapa. Nono ulikuli jira honga. Nono ni wamufinyira kakandi, njine kakandi, kamwe wafinyira waundi. Mikuru maasi kujosi. Ndaku isabye. Subiri, dawaeko moto jichimuka. Mikuru maasi kujosi. Zomukura. Aho. Mberi ndite. Sema utasikia habari. Ewe. Itegura guha. Ya jitana wanyumfa mama we. Ewe. Sagenda. Janu kuri ndagiye. Mugabo. Wicharu menye ko. Umusu uyo aliwe wese. Ujoza kuhama. Aja. Kula jo. Najo neemera. Wese mekwambia kama dawe ko. Jikwene aja chemka. Mm-hmm. Subiri utakuja kuzika. Mina kuenda. Utapata bari yaki. Hewe. Ndakubari ye. Mugano mpamagare hewe. Ndaze sakuza bagore. Eko nuzu mpamagare. Jenda ni kumenenda. Ah, mke wangu mzuri, mrembo wa kijiji kizima. Umeanza. Eh? Unajua wanaume hapa wanakutolea macho. Nitaua mimi mtu. Nitaua. Basi. Wanaanzaje? Mke wangu unajua ni mrembo. Asante. Kwa kweli najivunia kuona wewe. Mimi pia. Yaani sijajua sasa safari hii. Je, utanizalia mapacha au? Ah, wapo kuna mapacha kweli? Eh. Hapo ni umoja tu kama kawaida. Hapana, au tazazi mzee. Eh? Bana mtoto wote tu mtampokea mimi wangu. Sinajua tena. Kama unakupenda sana kwa kweli. Najivunia uwepo wako. Ila leo umenipikia chakula kibaya. Kivipi tena? Sijakifurahia. Mimi msema. Mbona mimi nimepika chakula ambacho umeagiza lakini? Bana mke wangu sijakifurahia nasema ukweli. Wewe kila siku tu unaongea hivyo. Kila siku furahia chakula changu. Sema tu kwa sababu amenipikia mke wangu ninayempenda. Nafurahia kwa kweli basi kwa kiasi. Asante. Mapacha? Na umoja tu. Au tunizae zero zero. Eh? Hapa. Bana, kwa kweli nawasubiri kwa hapa. Hapa. Karibu. Asante. Karibu sana. Sana. Hapa. Mm. Karibu kubwa. Asante. Kumbe mko hapo? Ni karibu sana kubwa. Niambie kubwa. Habari za kutoka? Mbaya na kati kidogo kuna na nzuri. Sikuelewi. Si ndo nataka kunielewa. Na kwa nini nimeanza na mbaya? Hmm. Yaani kube. Yaani tangia umefika mimi sikuelewi. Mara mbaya, mara nzuri, mara mbaya. Siku zote wanasema mjumbe wawi. Ama mjumbe apigwe kofi. Mimi nimeleta tu ujumbe. Yaani kube. Hmm. Unajua tangia umefika mimi sikuelewi. Hivi mke wangu unamuelewa huyu jamaa? Hata sijamuelewa. Yaani unachanganya mimi na mke wangu kumbe. Muda wa kunielewa umefikia sasa. Labda nisogee nikusikilize vizuri. Mwenye ujumbe wake. Ehe, niambie. Mwenye habari zake za hapa kijijini. Shangazi yako. Shangazi yangu ndo kanituma kwako. Mhm. Eti umkome, tena umkome kama gisu ulivyokuma maziwa mama yako. Yaani mimi ni mkome shangazi. Eh, ndo alivyonambia. Alafu kasema hivi, kwa nini unamuingilia kwenye maisha yake? Na hali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo sawa sawa na sisimizi. Muda wote anakufinyanga na kuvika. Samahani. Wewe sawa sawa na sisimizi muda wote anakufinyanga shangazi. Amesema achana na maisha yake. Anasemaje? Si ndo hivyo hivyo nishakwambia.
Mimi ni mkome? Ii. Eh, ndo kale alivyosema. Mke wangu umemsikia? Yaani mimi namfuatilia shangazi. Si ndio chama chosema? Ndio. Shangazi huyu huyu? Eh, ndo alivyonituma na tena amesema hivi. Sikiliza. Hataki umuingilie kwenye mambo yake. Hivi sikiliza kwanza kube. Mke wangu umemuelewa? Mimi namsikiliza. Au umemuelewa vizuri? Eh? Sikiliza kwanza wewe kube. Kube, habari za umbea umbea. Unafiki unafiki. Hatuzihitaji. Mimi wangu jaribu kumsikiliza msikilizaji. Unanielewa? Habari za umbea umbea kutoa maneno huku kwenda kule kutoka hapa kwenda kule. Hatuzihitaji. Mimi mwambie. Mimi nikuulize kwanza. Jaribu kumsikiliza kwanza. Wewe subiri nikuulize. Shangaza na usikaji hapo kwenye familia yangu mimi? Hebu nisikilize. Hapa kijijini nani rafiki yako ambaye unaimwamini zaidi yangu mimi? Mimi nakuamini, nilikuwa nakuamini sana, lakini wewe umeanza habari za kimbea mbea, sizipendi. Na ndio maana nimesema mjumbe wawi. Mimi nimetumwa sana shangazi yako. Sasa mrudishie ujumbe wewe shangazi yako, si mjomba wako, si nani? Ah, shangazi yako wewe. Sivi shangazi yangu anaweza kaongea upumbavu kama huo. Sasa mrudishie taarifa. Mwambie hii familia hii atuache. Unanielewa vizuri? Sawa. Mrudishie taarifa kwamba hii familia atuache. Basi. Mbona kumwambie? Mbona sasa usitupia kwangu mimi? Ananifunga sana huyu jamaa. Kwanza ndoka, ndoka, ndoka. Ndoka, ndoka. Sasa ngoja. Ndoka. Ndoka. Ndoka bwana. Ndoka bwana. Hala. Viatu. Hala, viatu. Mbona? Ee? Wewe mwanzi mbona mbea sana wewe? Sasa asianza kuzungumza zimezia kwangu mimi. Ah, mimi nimeleta tu ujumbe bana. Umetumwa kati wewe ni mnafiki mnafiki. Sasa ondoka bwana. Sasa mimi naondokaje viatu vyangu bana viatu? Wewe utavilipia hivi viatu nakwambia utavilipia. Viatu gani? Viatu gani? Nakwambia hivi viatu vile. Viatu vile. Eh. Vile viatu vya shilingi 200. Shilingi 200. 200. Kwa taarifa yako mimi nakwambiaje? Mjumbe wa wawi. Mimi viatu wewe. Eh, nahitaji viatu vyangu. Nakwambia utavilipia. Wewe unaita bali sana sana. Mjumbe wa wawi kwa taarifa yako mimi nakupisha. 200 sasa. Viatu vingi utavilipia. Shilingi 200 ni viwawe. Ni viwawe. Hivi viatu vingi humbi? Wewe nipe viatu vyangu kwa taarifa yako. Vipi bwana wewe? Utavilipia hivi viatu. Nakwambia wewe, wewe uliombea ombea wako huo unaendelea na huo. Kwa taarifa yako mjumbe wangu, nimefikisha. Shangazi yako atakubomoa. Oho! Wewe leta viatu vyangu. Shenzi wewe. Taratibu basi, taratibu. Unataka hapa. Taratibu. Shetani wewe. Unatemia habari za ghorofa? Eh? Hivi natumiki humbi? Shenzi ni. Sikuogopi mimi, sikuogopi. Mbona uko hivyo lakini? Acha tu. Niache kwa nini wakati mimi nakuona katika hali ambayo sipendezi? Acha tu mke wangu. Ya dunia tu. Mimi najua hali yako hii yote ni kutokana na shangazi yako. Lakini mmeokoa ni usimwachie. Hivi mke wangu, uko sawa kweli? Niko sawa mke wangu. No. Mimi sipendi kukuona katika hii hali kweli. Hauko sawa. Au umechanganyikiwa? Hapana mke wangu. Sasa iweje uniambie nimwachie shangazi? Nisikuze nikwambie. Shangazi yuko kama baba yako.
Na tu mwachie. Na aliongea maneno mabaya sana ambayo mimi hata mwenyewe naokopa. Mke wangu. Shangazi sio mtu mzuri kwetu. Haiwezekani nimwache shangazi hivi hivi. Shangazi. Nimemkosea nini mimi shangazi? Shangazi anataka kutudhulumu mali. Mimi najua hilo mume wangu. Shangazi ni mtu mbaya sana. Basi mume wangu. Mimi najua kwamba shangazi ni mtu mbaya. Haiwezekani. Shangazi. Mimi nimemfanyia nini ili shangazi? Kwa nini unaongea maneno ambayo hayana busara? Unafurahia mimi kudhulumiwa? Yaani unafurahia mimi kudhulumiwa hadharani? Mimi sijafurahia hicho kitu. Ila lakini pia sisi kufurahi kuona wewe unafariki. Mke wangu. Naumia sana moyoni. Najua kwamba naumia sana. Moyo wangu unauma. Nakuomba basi. Mimi nilizani shangazi ni mtu mwema. Lakini kumbe shangazi ni mtu mbaya sana. Ni mtu mbaya. Kweli mimi namjua kwamba ni mtu mbaya. Iweje? Atuzulumu mali? Shangazi. Lazima. Mungu atakulipa kwa hili. Nimemfanyia nini? Shangazi anaahidi kwamba ataniua. Shangazi mimi nimemfanyia nini? Shangazi. Ah, kiamo. Kweli dunia ada. Ila walimwona. Bibi anaumwa. Ha? Bibi anaumwa. Unasemaje? Anaumwa sana. Nani? Tumsaidie. Nani? Bibi. Anafanyaje? Anaumwa. Amepatwa na nini? Anaumwa sana. Ah, achana mimi. Ah. Unamtoka kwenye stare yangu ya chooni afa unanivuruga. Achana mimi mtoto. Nitamtumia huko. Afoka sana. Tumbo ananiambia shangazi anaumwa. Hivi nimsaidie nini? Ah, hapana. Nenda kumsaidia. Nenda. Mimi ndo nikamsaidia basi. Jamani, ah, kwanza. Hello? Unanifunga buga? Hapo kuna hapo utaingia. Bibi atakufa. Ah, bwana, mwambie afu. Mwambie afu. Shangazi. Pole kwanza.
Sasa nini tatizo? Pole sana shangazi. Fredi, nisame. Simame shangazi. Wazima ushamshamu. Marhaba. Hujambo? Wala sikuwa naamini kama utakuja kuniona. Jani sija kuona ushamu, tumekufa nini? Mimi suko suko tu, yote ni maisha. Vizuri. Lakini subiri nikupe chai. Maana nauma mwenyewe. Shangazi,
alikosea nini? Baba mdogo alikosea nini? Nilitaka urithi mwanangu. Shangazi, unaua watu kwa sababu ya mali. Shangazi, wewe ni muuaji. Yes. Nitaka mali ya kakaangu. Shangazi, wewe ni muuaji. Tena muuaji mbaya sana. Sikuwahi kuzania hata siku moja. Kama shangazi utakuwa muuaji. Yes. Shangazi, wewe ni muuaji. Ah. My God. Shangazi, unaua watu bila hatia. Unaumaliza watu bila hatia shangazi. Hata watoto wangu umewaua. Oh my God. Sijasahau kuna kitu nilisema kwa utaniambia. Kitu gani? Umenilea kama jinsi Joseph alivyomlea Yesu. Tukae na siri hii mimi na wewe. Inawezekanaje ule mtoto yatima usiyemzaa? Unapoita mwanangu mimi yatima, ni kama unaniondolea heshima. Unajua ni faraja gani mimi nipata kumlea mtoto?
Samia umenikosea sana. Mimi siko tayari kabisa na ushauri wake. Unahitaji nani? Si mtoto tu lakini. Kumwadhibu inakuwa shida. Mtoto si mtoto bali ni mtoto kweli. Gisa alikuwa anaongea. Ionekana alikuwa na hasira. Jesus. Kuna siku utakuja kugundua kama mimi ni mkweli. Au usiseme hivyo utakuwa umekosea sana. Nitakufanya uvuruguvurugu hivi na kapaswa kanda. Hivi shida ni gani kakuingia ile mradi wa bibi yako? Wow.